Kwa sasa unaniambia nini? Maana kila siku wewe mimi unanizungusha sana. Maana mwisho wa siku nitakuja kuota hapa. Daily mimi nakaa hapa nakusubiria wewe. Kila siku. Hebu nione huruma mpe mwanamke mwenzio. Bado unajikuta mimi mwanafunzi. Kwa hicho ndo kigezo. Jinsi mnasoma bure sasa hivi. Nasoma mimi mwanafunzi wewe uelewi. Kwa wewe mwanafunzi. Kwa hiyo imekuwa vipi? Kwa umeenda kuvaa uniform. Ah wewe njana nitoe jibu langu tu. Hizo ni uniform tu bado sio mwanafunzi. Wewe mbona visingizio vingi? Wewe umeniambia mimi sio mwanafunzi. Eh? Uniform hizi hapa. Mimi nipe jibu langu. Wewe niambie tu kama mimi sio wazi hapo. Yaani njana tu. Paka hii ndo dawa yenu sasa hivi. Mwanafunzi hivi nimetinga eh. Hahaha.